Uko naenda wapi? Nataka niende huko kwa kina Nyaduse nikamuone. Juu sahi nampigia ashiki sana, nataka ende nione anaenda. Shame kwa kina Nyaduse, si kwa boyfriend. Ah, boyfriend ali travel. Na usini let down, tuongea na buda yake juu Mr. Ah, si obvious atu atuendi kwa kitu kujifanya tunatafuta Nyaduse. Tunatumia tu njaro zingine tu. Asitambue. Unajua Mr. Keta. Ni pesa naye ni kiasi mwanake. Tukitoka huko ni pesa ni kiasi. Tukitoka huko ndo kusema. Awe tuishie. Sasa nasema na tutu nikae kwetu. Sasa unaona vile nimekuona hivi at least roho yangu sasa inaweza jifungua. Eh. Roho yangu imeshakuwa imejikaza kama gini. Kumbido. Oh, inajikazaje?